سنايبي تاندي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايوانا ايوانا سنا نبي كنا ريليشن شيب نتزاما تو هيفي وان ميستيك نيكو ام انسايد ukoaje sana mimi niko fit e bwana huko ndani ya radio 47 huko hewani niko na mwanangu ubavuni Mbaruk mwalimu ehe mambo sana salama salama na shukuru uko fit kabisa mimi niko fit umpendae ah mwataka mengi mwataka mengi Usikate simu sana. Kuna kitengo hapa kwetu kinaitwa hii si ya kusahau. Naam. Eh. Watu naongea na watu wanambia incident moja ambayo iliwahi kutokea maishani ambao paka leo hawajaisahau na leo imekungukia wewe sana. Je, pengine katika maisha yako ni nini kiliwahi kutokea ambao paka leo unakikumbuka tu? Jamani, si nitawasikitisha sana. Haya, bismillah. Ah, twende. Nitawasikitisha, manake babangu kafariki juzi. Sijasahau. Pole sana, pole sana. Nadhani kama nitasahau. Lakini kwa nini mwanipigia kabla hajanipa ile inaitwa nini? Heads up. Heads up, tukikupa utashika simu. Ani kweli. Hito shika simu kwanza yani. Yani mna bahati sana. Manake namba sizo zijua mimi sizichukui. Na sasa umejuaje? Umejuaje sisi? Umejuaje sisi? Si mimi ninaangalia namba nikasema hii namba naijua mimi ya familia. Ehe. Ulivoshika? Kumbe si yule nile mdhani. Ehe. Umdhanie ndiye siye. Ah, asitaki. Ulikuwa sana. Ulikuwa fikiri kageni ya kupigia? Ati? Ulikuwa fikiri maina ya kupigia? Ah, mbona mnayo. Anauliza tu kama akiba neno. Acha. Sianze mambo mengine, sitaki mambo hayo. Ala. Sasa sana. Tupe basi mbali na hii ya kitambo labda. Ambayo ya zamani huwezi sahau. Even your first kiss is okay. Hizo ndio mwataka. Mwajuaje mimi shawahi kukiss mimi? Mtoto mzuri kama wewe kama wewe. Oh, kwa hivyo wale wabaya. Kina nani hao wabaya wanawahi kukiss? Hatujui. Wacha niseme hivi basi, mara ya kwanza jina langu kutokea kwenye gazeti. Nilikuwa primary school as a national swimmer nikiogelea Coast Amateur Swimming Association, nikatoka pale mwenyewe nichapishwa na Tasha Tande. Wow. Nilikuwa miaka sijui nilikuwa standard 7 miaka 12. Nilikuwa naogelea kweli. Nilikuwa naogelea samaki mimi nikatoka kuogelea. Piga maji mbaya. Ulikuwa unaenda kupiga practice Bahari Club ama wapi? Ah, Bahari Club. Huko nini school tu Loreto Convent sio? Mko na swimming pool nyinyi. Nyinyi ndio loto wa kitajiri nyinyi. Nyinyi mlikuwa mkienda wapi? Public beach? Dongo Kundu. Watu wakwenda Buntwani Malindi. So hiyo siku jina lako limewekwa pale Natasha Tande. Kasikia raha sana. Nilisikia raha sana, iliwafurahisha wazazi wangu. Ilikuwa na feel at least msichana na at least na nafanya wazazi proud. Au sio? Alafu tatizo kupoa Tandururu. Kumbe mlikuwa mtakwenda kule. Sana, thank you so much for talking to us walai. We appreciate yani. Nyingine mni text. Tafadhali angalia. Save your number. Mta save. Manake hivi sasa mnipata kwa katikati ya kukoroga nyama ya mbuzi hapa. Baada ya save, utasave jina nani? Utasave nani? Utasave nani wawili? Save wawili tu pekee. Hamna adabu. Wengi wakadinali. Save. Save kilimia, sawa. Sana kabla uende, sana kabla uende. Sijakwenda bado, niko na koroga niambie. Jamani, kuna ujumbe ambao umeufikisha kwa waziri na mwamba. Kaka tuchati. Sana ongea, unajua sana mimi sikujui kama muoga sana.
na niogope nini sasa na ni ukweli wa mama? Hey, ndio namshangaa Bili yogopa kuongea mambo ya boko wazi kama menuangiri hapo wazi. Tumempigia simu hii si ya kusahau bwana. Ah, lazima tuambie hivi nini kinafanyika? Adai laki zake mbili la mbuzi. Je, angepo laki zake mbili, sange kulangamia? Wewe ushaiona kwenye post? Ah, sema. Tunataka useme je kama ilihakiwa. Nini useme? Je kama waseme? Ningeanzisha redio yangu nikakaa pale kwenye microphone nikasema hewani. Sana. Asante sana. Sana chana huyu. Bye. Waziri time.